Gary. Gary. Pooping is your boy Psycho Chef, aka Mr. Time Flies Like a Thief in the Night. Alafu leo I'm back manze. Niko na nani leo? Tuko na Luisa. Luisa mwenyewe. Yes. Okay, the leo manze leo na tuhug watu in the streets manze to see their reaction manze. Manje Luisa. Eh, lazima tu hug. Manze una hug leo my boy, si ndio? Yeah. Alafu mimi na madem. Unaona atakataliwa? Ni wewe obvious. Ah, mimi nakataliwa. Lazima manze, hii manze boy lazima akataliwe, hizi kataliwa. Ama unakataliwa? Eh, unajua kuna maybe tuone, eh? Acha tutaona. Tuone. Like tuna vote ngapi ngapi? Unaona like tuna 10 10. Maybe mimi nakataliwa kama 2%. Eh, mimi nakataliwa 98%. 98%. Let's see manze, up manze. Manze to go and do like this manze. Manze nikikataliwa manze. No problem manze. Alafu make sure me like, subscribe. No me comment manze. Let's go. Oh yeah, bro.